Uganda, vijana wa Uganda wamekubali kuungana na Kenya barabarani maandamano ya kusukuma William Samoei Ruto kuondoka mamlakani. Next Tuesday, vijana wote wa Uganda watakuwa maandamano barabarani kukasifu serikali ya William Ruto na kuondoka madarakani. Next, watajiandaa kuondoa Museveni madarakani, ile hali pia kwa Kenya watawaunga mkono maandamano barabarani. Tukitoka hapo tunaingia pia Tanzania maandamano. Ikisatoka Uganda niliwaambia itaingia Tanzania maandamano kubwa. Kusukuma hii serikali yenye iko saa hii, wameharibu uchumi. Tuko na economy East Africa broke. Wameharibu economy. Sasa ilipiti East Africa broke waongeze mafuta na napi ndio waanze kulikaba. Ila mzigo saa hii Mkenya amebeba, Uganda pia amefeel, Tanzania pia amefeel heat ya William Samoei Ruto. Alitumia pesa mingi sana. 107 billion ambaye haijatumika tangu tupate independence. Kusafiri nje ya nje na nyingine inatumiwa bila mpango. Anatoka huko juu anaonasikia na rangi barabara na rangi sokoni ambayo hiyo pesa inaingia kwa mfuko ya watu. Hiyo kitu haifanyiki. Tukiangalia ile kwa yake sasa ya uongozi amefeli. Amekosa kitu inaitwa innovation. Innovation and creativity. Tukiangalia kuna kijana amezikua huko Burkina Faso uongozi yako na miaka 35. Yeye alisema mizaki masira kutoka nje za nje, lakini anataka mapikipiki vijana wa kila kijana anunuliwa serikali na pikipiki na serikali. Pia akanunua matinga ya kulima barabara, akanunua matinga ya ngano, akaweka vijana kasi. Amefanya mzuri kuonekana sasa amerenda demokrasia hiyo nchi. Tukiana sana Bangladesh saa hii wako barabara maandamano wakipiga serikali ya hiyo nchi. Jana jioni jeshi walikwanza kudhibiti hiyo kiongozi akakamatwa, sababu alikaidi na kuweka polisi kuua raia wa hiyo inji. Kufika sasa wameua raia 135 na wanafunzi watakaa university 25. Tunaomba jamii ya kimataifa waweze kutuma waangalizi wa human rights kwa Bangladesh. Wametulumiwa sana na istahili. Kama saa hii Kenya tunatulumiwa sana na polisi na istahili. Naikiendelea sana William Samoei Ruto usipobadilisha inchi jeshi na dhibiti kama vile Bangladesh imedhibitiwa. Hatuwezi kubali kudhulumiwa. Wale watu walikataa wasiingie kwa serikali wameenda kinyuma na matakwa ya Wakenya, nataka kuwarudisha. Tuliona juzi ukisoma cabinet, ukisoma wanatu wale Kindiki, Kibuchirichiri mwenye hata alikuwa na chicken gate yako na gesi mingi sana. Kibuchirichiri hako na mafuta ya mama ila aliiba Mombasa. Hako na pesa ya Kenya Power ila ameiba. Sasa mtu kama huyo unamrudisha tena nini? Si unafanya sasa hiki kwa wazi sana. Ila kitu kingine tena William Samoei na ngwezi umekosa self control. Huwezi kuwa wazi kutumia kifua kwa Mkenya. Mkenya ndio unaongoza. Unastahili urudi chini usikize Mkenya. Sasa wao wanasema ati sasa unaweka polisi barabara. Hii polisi ukiambia, hata nilikwambia last time tukiambia kukutoa, tutakutoa. Icharisi tunaweka na watu 10,000 kwa kituo ya polisi na wasuhudia saa 11, hawasi toka barabara. Utaona polisi barabara na milioni 10 tunatuma state house. Utakuwa umeondoka baada ya saa 12. Sasa ila kabisa wale wabunge watakikani wao ondoa kwa serikali. Hapana, turudishia tena hiyo msigo. Watu wametuilia tena watu na turudishia. Kindiki saa hii mahaba ile imesudia kwa hii taifa ni mambo ya Kindiki. Kindiki ameua raia kutumia polisi. Kutoa nguvu yake ambao sio halali kuua polisi. Na maandamano raia wanafanya ni maandamano ya amani. Hakuna mtu anabeba silaha. Kama maandamano ile ilikuwa inafanyika Ufaransa. Ufaransa maandamano ilikuwa kubwa, hakuna mtu alikuwa anauliwa. Walikuwa na maandamano mpaka siku 30. Na hakuna mtu anauliwa nini ama wala ukamatwa, sababu ni demokrasia inaruhusu maandamano. Maandamano katiba iko. Sasa wewe unataka utawala, unataka kuwa juu ya katiba. Na katiba inasema hakuna mtu hako juu ya katiba. Sasa wewe kodi nasema imeruhusu maandamano, wewe unasema unataka kwa polisi barabara maandamano. Hii maandamano ya Jumanne, chunga sana hii maandamano, ni mbaya maandamano hii, ni mbaya. Vijana wamekasika, hata wenzetu wa Uganda wameamua nice juice watakuwa barabara kushinikiza wewe utoke kwa uongozi. Sasa hii mambo ya kusema unaongelea unakutumia kifua nchi zote za Afrika Mashariki, Uganda, Kenya na Tanzania watakuwa maandamano. Kutoka hapo tunaingia DRC. DRC pia tutakuwa na maandamano kubwa hivi karibuni. Haya, nchi ya Israel mnakusii kuondoka ardhi ya Palestina. Juzi Israel yaweza kupigwa bomu mbaya sana na kuleta majira kwa watu waka wa Israel.
Islam nakusii uondoke. Waarabu wako karibuni kuungana, wataharibu hiyo inji, watangamiza inji ya Israeli. Kwa leo mimi sina mingi yangu ni hiyo. Thank you so much, Jerry.